Yuko Kakamega kwa ziara ya kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo, ikiwa ni ziara zake za kila wiki katika maeneo kadhaa nchini. Hebu tuvuke hadi Kakamega tumsikilize sasa hivi mwenzangu mwanahabari William Lusige, ambaye amekuwa akipiga jicho kule na kuona jinsi mambo yanavyokwenda. William Lusige, hebu tufahamishe mengi zaidi kuhusiana na ziara hii ya Naibu Rais William Ruto. Na wambua pamoja na watazamaji wetu, Naibu wa Rais ameendelea kujenga kibanda katika ukanda mkubwa eneo la Magharibi kuanzia siku ya Jumamosi alipozuru eneo bunge la Kabuchai katika kaunti ya Bungoma, ambapo aliweza kuanzisha miradi. Hapo jana siku ya Jumapili akaja katika kaunti ya Vihiga, ambapo pia aliendelea kuanzisha baadhi ya miradi, na leo hii tangia asubuhi amekuwa katika hiyo kaunti ya Vihiga akiweza kuanzisha miradi mbalimbali na pia kuweza kufuatilia baadhi ya changamoto ambazo wakazi wa eneo la Magharibi wanapitia. Aliweza kwenda katika maeneo mbalimbali, ambapo katika kaunti ya Vihiga kuna eneo ambalo chuo kikuu cha Masinde Muliro kimekuwa na bewa, lakini ile bewa limekuwa na changamoto baina ya ile vuta nikuvute baina ya wakaazi na usimamizi wa chuo hicho, wakisema labda yale mambo ambayo aliweza kuahidiwa kwamba ataweza kuja wakati bewa hilo takapojengwa hawajaweza kuyashuhudia. Lakini baadaye akatoka katika eneo hilo akaenda katika shule ya upili ya Musire, kule ambako alikuwa anaweza kuchangisha fedha za kuhakikisha kwamba labda baadhi ya vyumba katika shule hiyo ambavyo havijaweza kukamilika vitaweza kukamilika, na ameweza kutoa mchango wake wa shilingi milioni 5 na kuondoka hapo na kuelekea eneo la Ibuhu, ambapo atakuwa na wasili muda mfupi ujao, ambapo atakuwa naanzisha ile taasisi ya mafunzo ya kiafya ukipenda KMTC katika eneo hilo la Ibuhu, ambapo linapatikana katika kaunti ya Kakamega. Kwa hivyo leo hii amekuwa na ziara mbalimbali kutoka ile kaunti ya Vihiga na kuja hapa kumalizia katika kaunti ya Kakamega, lakini la msingi ikiwa ni kwamba ni ziara ambazo yeye mwenyewe ameweza kujitetea na kusema ni ziara za kuleta maendeleo kwa wananchi na pia mashinani, lakini siasa pia zijiweza kuepukika, maana tumeona baadhi ya wale wa wabunge na wanasiasa mbalimbali ambao wako karibu zaidi na Naibu wa Rais wakisema kwamba wana mengi ambao wanasukuma, ikiwemo kuwashawishi wakazi wa eneo la Magharibi kuweza kumuunga mkono ijapo mwaka 2022, na kando na hayo pia wanatarajia kwamba labda itakuwa ni njia nzuri ya kuweza kuwashawishi pia wale baadhi ya viongozi kutoka ukanda huu wa Magharibi ambao umeonekana sana kuegemea ule upande wa upinzani kuweza kuvuka upande wa pili na kumuunga Naibu wa Rais ijapo mwaka 2022. Lakini kando na hayo pia wameweza kupinga sana yale mabadiliko ya kikatiba ambayo tumeona baadhi ya wanasiasa wakiweza kusukuma, manake wanasema kwamba labda ni nia ambayo inajitokeza kwamba labda ni kutaka baadhi ya viongozi waweze kupata nafasi ambazo zitabuniwa ikiwa mabadiliko hayo ya kikatiba yataweza kujitokeza, na wao wanasema hawahitaji mabadiliko ya kikatiba kwa sasa, kile ambacho wanahitaji ni yale mabadiliko pia na kuweza kuleta maendeleo kwa wananchi wa kawaida. Kwa hivyo Naibu wa Rais sasa hivi anasubiriwa katika lile eneo la Ibuhu ambapo atakuwa anakuja kuanzisha ile taasisi ya kutoa mafunzo ya kiafya ya KMTC, ambayo itakuwa ni taasisi ya kwanza katika eneo hilo ambalo lipo katika kaunti ya Kakamega na pia ni katika mpaka wa kaunti ya Kakamega na kaunti ya Vihiga. Kwa hivyo tunatarajia kuweza pia kuona siasa zikiendelea kugaragazwa katika hafla hizi, manake tangia asubuhi licha kwamba ni maendeleo, lakini pia tumeona siasa zikiendelea kugusiwa kwa undani, na ni baadhi ya habari ambazo tunaandaa na labda mida ijayo tutakuwa tunawafahamisha watazamaji wetu ambao. Asante sana William Lusige kutoka kaunti ya Kakamega. Mtazamaji, tukisonga mbele ni kuwa rais wa